بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونصلي ونسلم على رسول الله الأعظم صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Wapendwa watazamaji wetu wa vipindi tunavyoendelea kuvitoa katika chaneli yetu ya Sunnatu Online TV, tunaendelea kuweza kutoa faida kwa wale ambao wanasibiwa na matatizo ya maradhi mbalimbali. Leo tutaangazia mambo mawili. Jambo la kwanza, tutaliangazia tatizo la kukojoa kitandani, iwe mchana au usiku. Pia tutaangalia au tutaangazia tatizo katika hali ya kawaida ambayo si katika usingizi, ni hali ya kawaida pale mtu anapokwenda kukidhi haja ndogo, ile hali ya maumivu ambayo kwa baadhi ya watu huwa inapatikana. Tutaeleza hali zake na kisha tutatoa maelekezo kama huduma ya kwanza kwa mtu aliye na matatizo kama haya aweze kusaidika. Tutaanza basi na tatizo la kukojoa kitandani. Kwa watoto wadogo, katika hali ya kawaida, inatarajiwa kuacha kukojoa anapofikia miaka miwili hadi mitatu. Mtoto mdogo inatarajiwa hali hii kuwa imekoma kati ya miaka miwili mpaka mitatu. Kuna sababu mbalimbali zinazoweza kufanya wengine waendelee kukojoa hata baada ya umri huo. Zipo sababu mbalimbali. Sababu moja kubwa ni kucheza sana wakati wa mchana na usiku, kulala bila kujitambua. Hii ni moja ya sababu ambazo hupelekea watoto akaweza kuwa ni kikojozi mpaka anapofikia umri zaidi ya miaka mitatu au anapozidi miaka mitatu. Watoto wengine wanao tatizo la kutawala kipofu chao cha mkojo kwa ajili ya matatizo mbalimbali. Watoto wengine wanalo tatizo la kutawala kibofu chao cha mkojo kwa ajili ya matatizo mbalimbali. Haya matatizo mbalimbali katika masomo yatakayokuja, vile vinavyosababisha ni pamoja na wale mashaitani wanaosumbua sana. Hawa mashaitani humvaa mtoto kama mzazi hutokuwa ni mwenye kumlinda mtoto wako, akawa ni mzururaji tu. Katika nyakati moja ya hizi ni wakati wa magharibi, ukawa unamruhusu au hujali mzazi mtoto wako magharibi umeadhiniwa, lakini wewe hutaki kujua mzazi mtoto wako yuko wapi, yuko barabarani tu anacheza. Wakati wa pili ni baada dhuhuri. Wakati wa pili ni baada dhuhuri, nguvu ya sheitani huwa inatezwa nguvu wakati wa dhuhuri kwa mtoto pale anapopata muda wa kuwa mahala ametulia, ima ni masomoni au kama hana shughuli za masomo, ni vyema mzazi ukamshauri mtoto wako alale aweze kupata ule usingizi wa kailula, ule usingizi wa dhuhuri kwenda alasiri. Ule kulala huwa kunamteza nguvu yale mashaitani, au kuna wateza nguvu wale mashaitani na maibilisi ambao huwa wanawachezea watoto, wawe ni wao wenyewe au wakutumwa. Hii ni katika zile njia mbalimbali. Sasa ikiwa mtoto wako amekushapitisha miaka mitatu au miwili, lakini bado ana ile kawaida ya kukojoa kitandani,
Njia ya kuweza kumsaidia, tafuta asali safi. Na asali, ili ujue ni nzuri kwa matumizi ya dawa, inatakiwa uipime katika vipimo vitatu. Moja ya vipimo vitatu, pima asali. Hatua ya kwanza ya kuipima asali, tafuta mjiti wa kibiriti, ichovye ile asali, sehemu ile ya baruti ya kuwashia kibiriti, mjiti wa kibiriti, au mjiti ya kiribiti, kama wanavyosema Mombasa, chovya ule mjiti wa kibiriti, kisha uwashe mahala ambapo hakuna upepo. Ikiwa mjiti ule, au mjiti ile ya kibiriti, itawaka kwa kuzizima, kwa maana haitokuwa na uwezo wa kuendelea kutoa ule moto kama unataka kuwasha makaa, kiasi ambacho huu mjiti wa kibiriti umeuchovya ndani ya asali, kisha uwashe na uweze kuwasha moto. Hiyo asali haina mashaka. La kama itaziziba, ikawa umewasha mjiti wa kibiriti na ukawa ule mjiti wa kibiriti haukuweza kufikia hatua kuwasha moto, hiyo asali imechanganywa na kitu kingine ambacho si asali. Nafikiri imefahamika. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, ichukue asali iwe katika chupa ya plastiki au chupa ya glasi, hata chupa ya plastiki au katika chombo chochote, iwe sufuria, bakuli, iweke ndani ya friji au freezer, ile sehemu ya kugandisha vitu. Ikiwa itaganda, basi itoe uiweke mahala ambapo hakuna mgando. Asali yenyewe haitochukua muda kuyeyuka, iteyeyuka. Na kama kutabaki donge bado limeganda, basi fahamu asali hiyo imechanganywa na maji. Hiyo haifai. Na njia ya tatu rahisi, ichukue asali, utafute karatasi aina yoyote, iwe ni kipande cha gazeti au karatasi ya daftari, uimimine ile asali juu ya gazeti. Ikiwa unyevunyevu utatokeza sehemu ya pili, fahamu hiyo si asali, bali hayo ni maji. Lakini ikiwa haikutokeza, hiyo ni asali bora kabisa na safi, ambayo inaweza ikasaidia katika dawa. Hiki ndicho kipimo cha asali, kwamba kuitambua asali hii ni asali sahihi au ni asali feki. Chukua kijiko kimoja kile kikubwa cha kulia chakula cha asali, mpe mtoto alambe pole pole hadi amalize kabla ya kwenda kulala. Endelea kufanya hivi kwa muda wa mwezi mmoja. Allah anaweza kupitisha taufiki huyo mtoto, ile hali iliyokuwa ikimfanya akojoe kitandani pasina kujitambua, akawa hali hiyo ikimtokea anapata mshtuko na kutaka usaidizi, na hali hii huenda ikakoma. Njia ya pili sasa, upata mtoto au mtu mzima, jinsia yote, mwanamke au mwanamume, akashitakia kwamba yeye anapokwenda kukidhi haja ndogo huwa anajisikia maumivu katika ile hali ya kustanji au kutoa haja ndogo, anasikia maumivu pindi pale hali hizi zinapotoka, iwe mtoto au mtu mzima au kijana, mwanamke au mwanamume. Baadhi ya watu sana sana wakati wa baridi, majira yale ya baridi, anapokwenda kujisaidia haja ndogo mishipa husija, na ile hali ya haja ndogo hutoka kama matone matone kwa maumivu. Maumivu yanasababishwa na kupanuka kwa kibofu cha mkojo kwa ajili ya wingi wa mkojo. Ikitokea hali hii sasa, kwamba unashitakia, mwili wako unashitakia kwamba unapokwenda kutoa haja yako ndogo, iwe mchana iwe usiku, ikiwa uko macho unashitakia maumivu katika njia yako ya kutoa haja ndogo, fahamu ya kwamba
huwa ile mishipa huwa imetanuka. Yani maumivu haya yanasababishwa na kupanuka kwa kibofu cha kucha mkojo kwa ajili ya ule mkojo kuwa mwingi. Na ninashauri, si vizuri mtu akijihisi kubanwa na haja ndogo, akawa anajiziwilia, anachukua muda mrefu hali ya kuwa mwili unampa taarifa kuwa haja ndogo anahitaji kwenda kuitoa, lakini yeye akawa hana dharura yoyote. Pengine maskini yuko katika safari, lakini anaona uvivu tu kuomba msaada ili aweze kusaidika kutoa ile haja ndogo. Hii ni moja nyingine ya sababu ambayo inaweza kusababisha hizi njia za kupanuka kwa kibofu cha mkojo, kwa maana unajaza mkojo unakuwa mwingi, au ile haja ndogo katika kibofu cha mkojo inakuwa nyingi kiasi ambayo inatanua kutokana na ile joto, kwa sababu haja ndogo inapotoka hata ukigusa utaihisi kuwa ina joto. Na kama ni msafiri ambaye unaona kwamba usafiri huu sitopata fursa, mathalan usafiri wa mabasi, sitopata fursa ya kupata haraka kusaidika kwenda kujisaidia haja ndogo, na kushauri kabla hujaanza safari, chukua chumvi kidogo uweze kuilamba. Hali hii inakwenda kubadilisha system ya kibofu cha mkojo kutokuja haraka. Sasa kama unashitakia maumivu, tumia njia hii ili kuweza kuyapunguza yale maumivu kama huduma yako ya kwanza. Tafuta unga wa iliki. Unga wa iliki. Iliki ni kiungo ambacho huungwa katika chai, huungwa katika pilau. Iliki mara nyingi sana kinapopikwa chakula cha pilau hutumika iliki na mdalasini au abdalasini. Lakini sasa hapa tunazungumzia iliki. Kuna iliki ambayo tayari imekwishaandaliwa ukapatikana unga. Sasa huu unga wa iliki, chukua ujazo wa kijiko kidogo cha chai, uchanganye na nusu glasi ya maziwa freshi. Maziwa freshi. Na haya maziwa ni bora pia nayo ukayachunguza. Maziwa ambayo hayana dosari ni yale ambayo unaweza kukusanya mchanga kisha ukatengeneza kitu hapa juu kama kishimo, halafu uchukue hayo maziwa umimine juu ya ule mchanga. Ikiwa yatakwenda kwa kasi katika mchanga huo, fahamu hayo si maziwa bali hayo ni maji. Simbu pale juu ya mchanga, kisha ukamwagia maziwa kidogo yakawa yana hali ya kukaa katika hali yake bila kwenda au kubezwa na ule mchanga. Haya maziwa ndio uchanganye na kijiko kidogo cha iliki, cha unga huu wa iliki. Halafu haya maziwa yawe kidogo warm, kidogo yawe na joto, kiasi cha glasi moja na nusu na kijiko kile kidogo cha ujazo wa chai, kile tunachopimia sukari kwa ajili ya kuweka kwenye chai. Ujazo huo uchukue na glasi moja ya maziwa freshi, ambayo maziwa hayo ni sharti kwanza yawe yamechemshwa yakiwa na joto au moto. Utatumia kunywa asubuhi kabla ya kifungua kinywa, maziwa hayo uliochanganya na ujazo wa kijiko kidogo cha chai cha unga wa iliki, utakunywa asubuhi kabla ya kifungua kinywa. Utaendelea kufanya hivyo kwa muda wa mwezi mmoja. Hii huenda kuimarisha ule mfuko wako wa kibofu cha mkojo. Ama hii njia kwako ni ngumu kununua maziwa, innallaha yuhibbu Allahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutakia mepesi, wala hatutakii mazito. Yuridu
bikumullahu liyusra wala yuridu bikumul usra. Mungu anatutakia mepesi, hatutakii mazito. Kama kununua maziwa kwako itakuwa ni ngumu, tumia kunywa glasi mbili za maji ya dafu kila siku kwa muda wa siku 20. Siku 20 mfululizo, jitahidi upate glasi mbili za maji ya madafu, unywe kwa muda wa siku 20 au paka kwa muda wa mwezi mmoja. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa ila liqa.